kijiji yetu imefujwa, mimi imeshika mimi mkono, imekuja kupatia mimi 1500 pale. Siku hiyo napewa jina naitwa siku hiyo napewa jina siku hiyo na naitwa ndio tapeli Musa. Sinakumbuka siku ndio Musa. Si kutoka siku hiyo bado yeye ni Musa. Si ni kweli? Mimi nasema machache kidogo kwamba lakini kufika kwa Sonko nimeona kama imefika Kanani. Si ni kweli? Lakini juzi naambia nyinyi haisi tosheka mpaka nafika nini bama ya gavana. Siku ile bwana gavana ameenda kwa DCI. Hasa nimejaribu kufuruka hiyo mali yote, lakini sisi nasema mpaka kufika hapa nishike sisi mkono yoone mobsi yote mpaka kwa hata kwa rais, sio mbaya kuonyesha sisi. Alafu mimi hapa naongea mengi kwa ajili watu wengine wametulumu pesa yetu kwa ajili amefanya kama kabila. Nimesema hiyo makabila yote sasa sio kama watu. Lakini mimi mwenyewe kiongozi kutoka siku ile nimeona kabila yote iko hapa. Hata mimi kuona jina yangu kama Okamba. Sajili familia yangu nasema Ngundo. Si kweli? Baba yetu na babu yetu natoka kwa kampani. Mimi napenda kila mtu. Si kweli? Yako sasa kufika kama na yetu mkono kama siku ile amepewa sisi chakula, amepewa mabati kutoka siku ile. Si ni yeye amerudishia sisi mpaka kama sio yeye haingekuwa. Si nimeona kama sisi imekuwa bure kabisa. Na bado naombea Mungu tu, hakuna kitu kingine, Mungu tu kwa ajili ameona sisi ametosheka. Si naona tashikana na Musa super senator. Sasa ni nini kingine anataka? Na wale gani ni nini kingine anataka? Si ni Mungu tu. Mtu kitu moja na sawa sana kama wewe. Ipo ika 38 nimeona uisi yameweka kama. Na ajui ni ya nani. Nataka sasa kurudi pale, nataka kuenda maofisi yote, tashika mimi mkono mpaka ipate haki yetu ile ika 38. Si ni kweli? Na tafuta pesa yetu kwanza kwa ajili sasa kupigana na swara mpaka swara ikufe, sisi tagawanya nyama, alafu narudi baadaye kutafuta eka yetu 38. Asante. Bwana bana, tumeshukuru sana kufika kwako na vile tumekaribishwa, tumeshukuru na ni uwezo wa Mwenyezi Mungu kufika siku ya leo. Mheshimiwa bana, kule tumetumiwa, tumekaa kama si wa Kenya na tumetumiwa na familia moja. Mtoto mdogo ule alisaliwa tukiwa hapo, anaokoa tu familia. Ni sisi kama mimi naenda pia. Pia bwana gavana, kuna pesa hapa tumepaa kiyo wakora wamekula. Iko kwa kaingi KCP. Kipande yao semeamizwa, iko pande ya juu. Hii pesa, wale wakora, wanapanga tutulie, watoe, waende, wachipe na wakipa. Pia mzimu wa mama, kuna hiyo samba imepaki 38 acres. Hii samba atitui nani amepewa, atitui nani anataka kupewa, lakini hiyo samba iko tumejua. Hii samba tungeomba unasaidia hiyo samba irudi kwetu kwa sababu sisi ndio wenyewe. Mzimu wa mama, mwenye amenua samba atitui ni nani? Hiyo ni serikali wameuza. Hawa wakora mmoja akiwa wa Kiambu na yuko mahali, wameuza mtu pesa ya samba, wameenda na pesa mamilioni ya pesa, familia moja wamejaza kwa mfuko. Hii sababu imepaki pia huko na mpango utakuta njia hiyo taikula chini ya maji. Bwana gaga, tunakuomba tafadhali hiyo samba irudishwe kwetu tukae naye hiyo tatizo kasi. Pia kuna hii mambo ya SGR ya kitambo, ile pesa pato wakati Mohamed Zanzuri kwa vizi
tulisukumana na yeye sana, wakora wakapita watafute njia ya kula hiyo pesa, lakini hawakuifaulu kuikula hiyo pesa. Mwasibu wapa tunajua iko next month, tunaomba msaidizi wao hiyo pesa. Kuna utaratibu tunasafuata ingie kwa mikono yetu, si ayo wale wakora, because wanatafuta njia watu mili majini wamelipia watu mili familia sawa, mtu wako Naroko, mtu wako Nakuru, amepewa pesa na juma samba iko. Tunaomba mwesimi wakala haa wote wakupile wakumi atiriku, tunaangalia hiyo pesa hiyo mbele esiki hali na ni pesa mzuri, tupake mzuri, tupate wakili mzuri, na sisi wenyewe tufaitika kupitia kwa hiyo pesa. Wao wakora wakili naye atutui mahali tunarekea. Ni hali tu. Asante. Wapi mama? Mama Shiro. Mama Shiro iko wapi? Wacha niongee mmoja kati ya wanarika. Ni kama hiyo. Mheshimiwa Gavana, tunashukuru kwa kukuona siku ya leo, na Mheshimiwa Seneta Mosite, tumeshukuru kuwa pamoja na nyinyi. Mimi nikiongea kwa niaba ya yeyote yule ambayo yuko hapa ama mwenye amedhulumiwa kutoka kwa kijiji yetu, mimi nikiwa mmoja mzaliaji, nimezaliwa huko, nimesomea huko hadi wakati wa sasa mpaka wa leo ninaishi hapo. Na kutoka wakati huo wenye wamezaliwa ama wenye hawajawahi zaliwa, hata wenye hawakuwahi kanyanga hiyo kijiji, sisi wenyeji tukiwa huko tumetoka hapo bila kitu, hatuna chochote. Watoto wengine wako bado hawajaenda kufungua mashule, wako bado manyumbani, na sisi huko hapa ndio sisi tulikuwa tunaisema ushago yetu, manake tumezaliwa huko, tumekuwa huko, tumelelewa huko, tumeisomea huko, mpaka wa sasa bado tunahitaji kusema kijiji la Darfur bado ni kijiji letu. Tunaomba Mheshimiwa Gavana, tafadhali tunaomba utusaidie mpaka wakati ule ambapo tutajua uchunguzi wa ukweli, na utusaidie pia sisi kwa hizo pesa za SDR na 38 acres. Na sisi hivyo peke yake, kuna shamba lingine liko kando ambapo bado halina title, ambayo wameiweka kando nyuma ya hiyo 94 acres, ambayo imeshikana na shamba lingine ambayo waliuzia 10 acres mwezi wa mpili, manake hiyo shamba imegawanywa mara tatu. Kuna shamba halina title, na kuna hiyo 38 acres wameweka kando, na hiyo 55 acres ambayo wamesema wameuza, hatujui wamemuuzia nani, na hatujui hizo pesa wameziweka wapi, manake enye kidogo ilipatikana wameenda na familia. Tunaomba utufuatilie, na hapo tutamuomba Mungu akubariki. Kwa niaba ya kiongozi na marafiki wenzetu na wakaji wa Darfur, na wasalimia nyote, tuko na shukurani Gavana, na tuko na shukurani hata kwa raisi, kwa sababu ameweza kutufikisha hapo alitufikisha, tusikue tunadhulumiwa pale. Lakini kuna kitu moja imehappeni pale. Kitu ya kwanza, niko na shukurani mimi kama mkaaji pale, kwa sababu pale niko na zaidi ya miaka 17 nimeishi pale, na tunasomesha watoto pale. Vile tulipata pale, tulijua tumepata mahali ya kulelea watoto. Tulikuwa tumefungua mabiashara, watoto walikuwa nakula na kunywa. Saa hizi sisi tulikuwa nategemea kujua ya kwamba maisha yetu imekuwa sawa, kwa sababu kuna ile kiwango ilikuwa imetolewa ndio iweze kutusaidia. Lakini Bwana Sonko, tunakuomba mheshimiwa, sisi tumewaachiliwa chini kabisa. Kama mimi niko na mtoto ako university, sahi hawasomi, tumekosa school fees baka ya kupeleka watoto shuleni. Na sio mimi, nataka kusema nini, hii pesa imefaidika kwa familia ya Karu peke yake. Unapata kuna kijana ambaye hata hajasomesha mtoto hata nasari, ameenda na 20 million. Ni ukweli ama si ukweli? Wanaendesha magari.